Ebwana, live and direct kutoka Serena Hotel. Leo ilikuwa ndio ile siku wa Tanzania tulikuwa tunaisubiri sana. Hatimaye imefika. Tumekuja kutangaziwa nominees za TMA 2024. Nipo na Seven Mosha, ile kamati teule iliyoteuliwa na mheshimiwa waziri. Yuko hapa na hongereni kwa kutoa au kata kiu ya Tanzania. Asante sana. How was it? Mchakato baada ya ukimya hadi sasa hivi tumeweza kupata nominees japo kwa uchache, mmekuja na system mpya ya kutangaza nominees watatu, then hizo nyingine zitakuwa na utaratibu maalum. How was the process hadi leo mmeweza kufikia hapa mlipofika? It was exciting kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho tulisema tunatarajia Tanzania Music Awards ifanyike, which napenda kukumbusha kila mara, ya kwanza ni kutengeneza credibility kwenye Tanzania Music Awards. Wasanii ambao wamepambana kwa kweli, wamefikisha brand yao kwa level fulani, waelewe kwamba sisi tunaingia kwenye tuzo ambayo kweli mtu akipewa tuzo yake anastahili. So credibility was a very key thing for us. Ndio maana we reached out kwenye a credible media kama MTV na BT kupa ile hadhi, lakini vile vile kuangalia mchakato wote ambao tutakuwa na ile academy judges na nani, tuna base naweza kusema screening, okay, kutokana na data na sio kwamba personal preference. Kwa hiyo that was the first thing ambayo ina cover pia reliability, awards iwe reliable kabisa. By the time kila mtu anaona kabisa this is it. So in those two items ambayo tulikuwa tunataka ku make sure it's done, yeah, wasanii walivyoipokea tuzo na kwenye registration, yani kila msanii ameregister, that was really exciting for us in a moment kwamba okay, wametuelewa. Na vile vile baada hapo tulikuwa tumeshaonyesha kabisa look and feel, kama unavyoona graphics zetu, it's proper, is yani lazima tufikie zile standards ambazo msanii amejibrand. Kwa maana unajua sangira unafikiria hii artwork, yeah, ni msanii atapost kwenye feed yake, unaangalia feed yake is lit, siwezi kumpa kitu ambacho nitamwalibia brand yake, you understand? So those are the things ambao pia nao wameweza kuona, lakini the most exciting bit ni the awards ceremony itself itafanyika. We have a lot of international publication ambao itakuja kucover the show, kwetu sisi pia one of the things ambazo it's ini naweza kusema project moja ambayo na associate with, lakini kutakuwa kuna projects zingine mbili tatu ambazo vision ni kupeleka Bongo Flava International. Nice. Mmesema yeah, nia kubwa ya TMA 2024 ni kuhakikisha inakuwa na hadhi na ile level ya Africa. Like msanii yote Africa akiitwa asiweze kudoubt. Kabisa. Tunajua qualities za tuzo kubwa Africa nyingi sana, kuna standards zao wanazisimamia ambayo inamconvince msanii anaenda na shiriki na anaenda kuattend ile ceremony yenyewe. Kwa Tanzania tunaconvince vipi? Hii ni mara nyingine naona tunatoa categories za Africa, lakini hatupati hao wasanii kuja kuchukua hizo tuzo na kupata experience ya Tanzania. Lengo la mwaka huu ni kwenda kwa hizo level. Tumejipanga vipi kuhakikisha yule Ashake wa Lonely at the Top atakuwepo, yule David wa Unavailable atakuwepo, Queen Mad, Libianca and everyone else aliyekuwa nominated? Okay, kwenye upande huo tutahakikisha wana acknowledge wamekuwa nominated. Kwao sisi ni sisi kwetu ni wao kujua kwamba kuna Tanzania Music Awards ambayo iko pale. So our aim ni wao kujua kabisa tumekuwa nominated, kuna Tanzania Music Awards inafanyika wakati huo. Lakini kwenye main event ni tuzo za Watanzania. I don't want an international artist aje overshadow the whole set. We're celebrating our music, we're celebrating our artists. Ila tunataka tupambane nao. Yaani kupambana nao iwe kwenye mambo ya concert. Lakini kwenye tuzo letu waache tu shine sisi. Wao watutambue sisi walipo. Sisi tusiwatambue. Walipo. Content creators, TikTok na wengi platforms nyingi wanashiriki sana kuhakikisha wasanii kazi zao zinawafikia mashabiki, wana push like kwa ukubwa sana. Na wasanii wengi ambao naona wanaenda nje ni TikTok na content creators ndio wanawasaidia. TMA tunataka utofauti.
there's anyhow labda mmewawaza au kuwafikiria content creators wanaoshiriki kupush kazi za wasanii at least ku acknowledge na tuzo kwa sababu ndio kitu ambacho wanakifanya for a living? That's a very good question and I'm glad you pointed that out. And yeah, umenipa nafasi kuiongelea. So yes, TikTok, same. Sasa hivi kwenye platforms ambazo zinaweza kupush mziki uende kwenye same tofauti tunaita short form platforms. Ambaye ni YouTube Shorts, ambaye ni TikTok, ambaye ni Snapchat and Instagram Reels ambazo zinasaidia kupush mziki. Na kwenye accounts za TMA tumefungua, yani we exist in those areas na kutakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambazo tutakuja ku announce later ambazo zitakuwa specific kwenye categories. Kama unavyoelewa kwenye Tanzania Music Awards kuna ule upande wa red carpet, kutakuwa kuna specific platform that takes care of that. Kuna eneo kwamba wakati wa performance wa artist kuna specific platform ambayo itavutia kwenye hiyo hapo, tutakuja kutangaza baadaye, lakini to answer your question, yes, we consider all those. Nice. Niliwahi kupiga story na mwenyekiti wa tuma shirikisho la wasanii Tanzania kuhusu delaying ya tuzo hapa katikati, kama walikuwa aware na chochote kutoka either kwenu kamati ya Ubasata. Kwa story ambayo tuliongea inaonekana kuna miscommunication, kuna namna hawashirikishwi like 50% kama wasanii ili kuweza kusaidia na kujua what's going on pale mtakapopata changamoto. Story nyingi namna walivyokuwa na sound ni kama budget ambayo tunayo na vitu tunavyovihitaji kwenye tuzo zetu havifanani, like tunataka vitu vinavyohitaji budget kubwa lakini hatuna hiyo budget, tungeweza kufanya wenyewe ili tuweze kuhandle na ingeenda on time. What do you have to say kuhusu budget na yale tunayoyataka, lakini pia ushiriki wa chama au shirikisho la wasanii kwenye mchakato mzima wa uandaji wa tuzo upoje for your unavyojua? Yeah. Okay, so sisi kamati ya Tanzania Music Awards tuliteuliwa na Ministry of Sports, Culture and Arts, na tunavyoendelea kwenye kazi zetu protocol ni kwamba kila kitu sisi tuna report kwa Basata. Basata wana report kwenye ministry na institutions zingine ambazo wanatakiwa ku report. So jukumu letu sisi tuliendea na jukumu letu kwamba sisi communication kila ambacho tunafanya, na tangia tuchaguliwe tuna mikutano every Tuesday, every Thursday consistently kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 4 na mtu wa Basata yuko ndani. Kwa hiyo sisi according to protocol tulitoa taarifa kwa Basata na wao ndo watatoa taarifa kwa institutions zingine. So kwetu sisi there wasn't a communication breakdown. It's up to Basata now kujua kama ni watu gani ambao wanatakiwa kuwa part of this situation. So that's the first question. Alafu ya pili ambao umesema, it is better ku delay sometimes vitu to have something like this kuliko kuburuzana ku have the Tanzania Music Awards baada ya announcement yenye ukali fulani. Our sponsors ambao unaona ni multinational companies, right? Watu kama MTV, BT, even Pepsi. Kuna standard fulani lazima waonyesha for them to associate themselves with you. So in order to come close to perfection, we needed more time. Na kwetu sisi, it's better to have more time to come up with a standard ambayo tutaka kupresent than kuwai na kuharibu vitu. Ni kweli, lakini tunachokihitaji kina gharama kubwa kuliko budget ambayo pengine ilikuwa setted mara ya kwanza, ndio maana tukadelay ili kupata zaidi financial muscles ya kuweza kuattain kile ambacho tulikuwa tunakitamani kutokea 2024. Okay, kwanza there wasn't a budget that was set. Sisi tumepewa property, property ni hii hapa, nendeni nayo. Sisi tuka itemize kwamba according to ile standard ambayo vitu tunataka, tunahitaji budget hii. And in this case mimi nasema ni people ambao mna connect nao, ni people ambao wanaweza kuona vision yako. Mnaweza kuona kabisa labda tuseme the graphics na nini na kila kitu ambacho tumepresent, tunaweza kusema ni budget kubwa sana. No, it's not, to be honest. It's getting the right people to be able to do that. Hata kama utaona the organizers, one of the organizers au supporters ambao watatusaidia ku stage hii tuzo ni locally, ni Buzz Events, lakini tutakuwa na watu watano wanatoka international to make sure the quality is right. Kwa hivyo vifaa vyote viko hapa. Vyote. What we are naona ni utofauti wetu na labda tulivyofanya ni to get the experts kufanya jambo fulani. Anayefanya graphic, he's an expert. Now he's not expensive, but he's an expert. Yeah.
Nice. Kuna mtu atakuwa anajiuliza, kweli Alikiba amesubmit mwenyewe hicho kipengele? Diamond ka submit mwenyewe Harmonize Mario and everyone else ambaye yuko nominated. Kulikuwa kuna case ya wasanii baadhi kutoshiriki na kuhitaji kushiriki kwa sababu wanaamini watachukua tuzo nyingi na haitokuwa ina maana kwa wasanii wengine. Mtu kama Diamond, mtu kama Alikiba, mtu kama Harmonize, inaweza ikawa ni doubt kwa watu wengi. Ni kweli wali submit au tuzo ziliwahitaji wa submit kuongeza hiyo thamani ya kile ambacho tunakitaka kwenda kukonka Afrika? Ni kweli wamesubmit. Kuanzia leo mpaka categories zote ambazo mtasikia mwisho mpaka Tuesday, kila mtu alisubmit. Na wakati tumepokea registration, tunafanyaga the team academy wanafanya screening. Kwa hiyo wanawapigia msanii A, umesubmit? Yes. Na kazi yako ambayo umesubmit ni hii? Ndio. Kwa hiyo everyone did submit. Na I'm thanking them, manake they saw the vision of what we want to do and they are happy to associate. Na nawapa moyo nao pia waweze kuconfirm around media. Lakini yeah, I'm confirming to you kwamba every single person tamuona mpaka Tuesday wamesubmit wenyewe. Na mwaka huu atutegemei kusikia kwamba siku submit kipengele hicho bwana ilikuwa ni hivi sio nini. No, before that tulipigia kila mtu na aka verify kila kitengo. Jina lako ni hii, umesubmit for this, na nyimbo ambao ulitaka kusubmit for this ni ndio. Tunaendelea. Thank you so much. Now we wish you all the best. Tunasubiri kuona level na quality ya Africa kutoka TMA. Yani itakuwa ni noma. Asante. Karibu Crown Media hapa na nyumbani. Bwana tulikuwa na Seven Mosh hapa. TMA 2024 is going to be amazing. Yeah.